Okay guys, leo tunaangalia namna ya kufillet. Kwa hiyo let's assume maybe tuna line hapa, tumechora line hapo, sorry, haikai perpendicular, kwa tuna turn on ortho mode hapa. Kwa hiyo tuassume tuna urefu labda wa 10, alafu na kuelekea upande wa huku nako tuna 10. Unabonyeza escape kwa escape. Sasa je, kama unataka kuweka hapa fillet, yani shamfa kama kaengo fulani, unafanyeje? Kuna option mbili. Unaweza ukaja hapa kwenye hizi modify, kuna sehemu hii hapa imeandikwa fillet, unaweza ukaiclick hii hapa, then kuna maelezo inakwambia select first object o. Kwa hiyo unachokifanya una select kwamba option kwa kutumia arrow key inayoelekea chini, una click. Ukiclick yatatokea haya maneno. Kwa hiyo unataka kufillet kwa radius, kwa then hapa uta click radius. Kama labda haujaona au labda hiyo arrow key haifanyi kazi, unaweza ukaja tu hapa chini ukaselect radius hapa, ukaclick moja kwa moja. Kwa na kama inafanya kazi, unaweza ukaselect radius hapa, kwa una click. Baada ya hapo utaweka radius ambayo unataka fillet yako itoke. Labda unataka radius labda ya 2, kwa hiyo utaweka hapo 2 as your radius, kwa uta click okay. Baada hapo itakwambia select first object. Kwa first object ya fillet itakuwa ni hapa na second itakuwa ni hapa, au hii hapa inaweza ikawa ya kwanza na hii ikawa ya pili. Kwa uta select hii first object, second object, then fillet inakuwa imetokea hapa. Sasa je, au labda kwamba una mstari mwingine labda umekuja huku, haya labda mwingine tuchore hadi hapa, kwamba unataka kufillet labda hii sehemu hii hapa na hii hapa na hii hapa at once. Kwa kitu unachokifanya ni vile vile, utakuja hapa utaselect fillet hii hapa fillet, au unaweza ukatype tu neno fillet ili hapa una click. Baada ya hapo unakuja kuchagua kwa arrow key kutafuta hiyo radius hii hapa, au ukaja hapa chini tu ukaclick neno hili hapa radius, alafu then baada hapo ukaingiza fillet radius. Kwa labda fillet radius inayoitaka ni 2, enter. Baada hapo utaselect first object hii hapa, second object, fillet inatokea. Hauna haja tena ya kurudia fillet ili kuweza kufillet upande huu huko. Kwa kitu unachokifanya unabonyeza enter tena ili kurepeat command. Kwa uta click hii hapa part na hii hapa. Kwa tena kwa sababu unataka kufanya fillet upande huu huko, uta click tena enter kurudia ile command, uta click line, uta click na hiyo hapo. Kurudia tena upande huu hapa, uta click enter, uta click line ya kwanza, uta click na ya pili. Unakuwa umemaliza fillet yako. Sasa kuna muda mwingine unaweza ukawa na object labda kama hii hapa pembeni. Ukichora hivi pembeni, hii inakuwa ni solid object moja kwa moja. Kwa je, ni vipi unaweza ukaifanyia pia fillet hii hapa? Utakuja pale pale fillet, utachagua radius ya ngapi? 2, enter. Ukiclick hapa first object, second object, utapata vile vile enter object na hii huko hivyo hivyo. Utarudia tena enter hii hapa na hii hapa, tena enter hii hapa na hii hapa. Sasa fillet ina kazi nyingi pia. Inawezekana labda umechora labda line, kuna line hii hapa labda juu tuna seko inapatikana hapa, labda hapa juu una seko yako labda hii hapa, tena na chini una seko yako. Sasa ukawa unataka kuunganisha hii hapa seko na hii hapa seko na hii hapa kwa upande huko, kwa pia unaweza ukatumia hiyo command ya fillet kuunganisha hii hapa seko na hii hapa, ambapo utakachokifanya uta click fillet ambapo ndio hii hapa fillet, utaweka radius. Kwa radius labda tunataka iwe ni radius ya labda 30 au tuweke 20. Kwa uta click arrow key hapo ya chini, uta click radius, labda tutaweka hiyo 20 ndio radius yetu, enter. Kwa uta select first object kama hii hapa,
utakuja tena hii hapa kama second object, fillet inatokea hii hapa. Ukitaka kurudia tena na kwa upande wa pili, utaklik tena enter, utaklik first object, tena hii hapa second object, unapata hii hapa. Nadhani kwa command nyingine ukitaka kuondoa hizi line utaklik object yote, alafu utakuja kwamba mimi nataka kufanyaje, kuitrim, ambayo command ya trim ni hapa. Utaklik trim, utaanza kukata unwanted portion, hii hapa, hii hapa, hii hapa sitaki, na hii hapa sitaki, hata hii line ya katikati sitaki, kwamba nataka object yangu hiyo hivi. Kwa vyote hivyo ni command